Hiyo jina ya mkali wa show. Napenda vile gisi mnanitaka vile, napenda hey. Vile na vitakuwa tu bini. Haijakuwa tatizo na famba. Kariere tena yake ishaisha. Mm. Nijipatie tani niko naikala niko naongea jina yake. Tunaifanya mission juu yake na niko na vitu vingi sana vya kufanya mie, vya kuongelea. Unakuwa unampatia yule mtu nafasi na kwa sio bien. Unasikia kwa artist hapa bali kufanya featuring, unasikia ni mara mzania disha. Mzania disha kitambo ya 12 ans ya 20 ans. Mm. Mais c'est ton aimer artiste wingi biko na succès pour le temps. Na niko na Tanzania na mutaona muenda imba naye. Mais ici ça il m'a succès Tanzanie. OK. Tena ya ajabu. Lolilo c'est un artiste, c'est une légende. Lolilo une légende. À chaque fois vitu wingi, venye hata fanyaka, atalala na talamukaka miaka yote, sizani kata bifanyaka. Yeah. Walifata bien. Lolilo ni artiste mwenye saa hii ukisikia muziki zake, ma melody, Lolilo anayo imba. Mhm. Lolilo anayo cheza, Lolilo anayo chamsha public, Lolilo ni créateur, Lolilo iko na featuring za maajabu. Yes, wakunzi wa Project Z huko mmeona ni kumwe na Wesho. Wesho vipi bro? Poa poa inakuwa je? Uko sawa? Safi sana. Mmm. Rafiki yake ya famba. Vipi kwanza Rwanda? Wow, Rwanda vitu vilikuwa sawa. Tufanya kazi. Mungu anasaidia nisharudia. Mimi hivi nijua uko Rwanda. Ulikuwa lini? Nilikuwa jana. Ulikuwa jana? Mmefanya dawa kule. Naona vurugu na nani na Bruce Melody pale mnafanya mambo mbaya. Yeah, kama kawaida. Kama kawaida tunajua mimi ni kwa artist musician na nafanya muziki juu si share hapa ile. Tuendelee mbali zaidi. Tutumike na artist wengine wa pembeni. Mimi niko Tanzania. Kazi inaendelea. Tanzania hapo utafanya nani? Kwa sasa siwezi nikasema kwanza, mimi watu wataona tu. Sio surprise. Ah. Yaani wewe ndio Wesho Wesho. Mr. Champagne. Mr. Champagne. La force qui force toutes les forces. Toutes les forces qui ne sont pas forcées. Sa nyumba wana nani na Bruce Melody sa tatoka lini? Mmm. Sisi nikasema siku itatoka mais bado kazi kwa tunaingia tunaitumika. Juu kuna vitu nilitoka kule kuna vitu alikuwa jamalizia. Ah, maki paka hivi ngoma haijaishi. Ngoma haijaishi. Kuna vitu famalizia. Ah, maana yake ndio maana sasa ukasema acha kwanza nirudi. Yeah. Mmm, kujume jipakiza. Ya kawaida yangu mimi sina Oragama complex. Sita kudanganya seo nienda na ndege au nini. Ya lazima ni kazi. Ndio wafanya hivyo na besoe kusikia kazi. Wana besoe kuyo nilienda na nini. Wana besoe kuona juu nipanda ndege au niona. Biko na besoe njua kazi na tunafanya juu ya kazi. Kwa wana fako labo, ukitaka wende na migulu, ya lazima watu wasikie tu mwimbo gisi hiku na ihiti. Juu wa mingi wanaendaka na ndege na na banafanya mwa zidi. Kusikia kazi na kiazi kwa tabani. Tabani. Mimi kazi yangu utisikia. Ni hatari sana. Niko mtu ajabu sana. Hatari sana. Ndio vitu yako. Remix ya Cheche Bele. Video lini basi? Bo video janvier itaisha, video haijatoka. Mshaanza kushoot. Janvier itaisha, hatujaanza shoot. Mais hii semaine tuta shoot. Hii semaine tuko mwae. Leo tuko le 14. Yeah, hii semaine tuko mwae tuta shoot. Uko msanii wa courage sana. Najituma sana parce que unajua najifanyia kila kitu mimi mwenyewe. Sina mtu mwanishimamia. Kwa basani mwenye ambo sitasema kama ni chance kama ni nini mbe Mungu epika na yapo kwa tukupata wale watu wako na tiwa franga zao chini kwa mtia $1,000 $2,000 mtia chini ya seo juu ya kazi mungu me kwa hile kidogo tuko nayo tuendelea kufanya na tunafaa vya zaidi kuzidia wenye vandaka na $1,000 $3,000 Sasa kitu gani kinakufanyaga mara mingi ubaki unapambana sana wakati tunasikiaga bilio mziki ampate na mashow mara mingi tukuoni. Bon, ma événement et ma concert, ça il n'a pas de problème sur les artistes, mais mon père est un musicien. Les problèmes sur les artistes, c'est un problème pour moi, mais le problème est un musicien. D'autres, on a un atelier dans ma vie tout flâne. On a un atelier dans ma vie tout flâne, on a un atelier dans ma vie tout flâne. Tu vois, ma musicien. Ma musicien, il y a un atelier dans ma vie tout flâne. On a un atelier dans ma vie tout musicien, il y a un atelier dans ma vie tout anakuona talent yuko nayo anaona ke plusu ki participe au événement mingi unaweza uka vibre zaidi anaendelea kutia makali mkali wa show. Sinaona unafaga vitu ya ukali kabisa ukiwa kwenye stage na unavurugago na kinokishaga. Hiyo jina ya mkali wa show wewe unaniita nayo? Si mimi nakuita, nisha kuona mama show mingi unafanyaga ukali pa unakuwa matata. Napenda vile gisi mnanitaka vile, napenda vile na vitakuwa tu bini. Haijakuwa tatizo na famba.
Nasi awe na famba mambo ya anakuwa gani mambo mbaya? Unajua Idris kitu nuzi kakuambia kwa size sipenda kitana kuongelea famba kuongelea gisuko na mtaja paske plisi unataya jina aki mini kwa artiste niko na sikse bro. Niko na sikse sita kudangani je te jure devant Dieu niko na sikse niko artiste mwenye sayi niko na fanti wa dunia mzime na mifate na ngala vitu biyangu. Niko na artiste bakubwa tena benye biko na sikse benye wepe kona juu bana kuya visite vitu biyangu wanaangalia na kumastatiza mune kiposti wanaangalia. Imagine anaenda ku YouTube anasikia niko naongelea jina ya mtu fulani mwenye kariere tena yake ishaisha. Nijipatie tani niko naikala niko naongea jina yake tunaifanya mission juu yake na niko na vitu vingi sana vya kufanya mie vya kuongelea. Unakuwa unampatia yule mtu nafasi na kwa sio bien paske kisu na muongelea mtu mwenye ishaka diisha kitambo. Ule artiste mkubwa atakuwa na hiyo time kwenda angalia YouTube ni nani ume champagne niongelea. Mimi sipende kuongelea vitu vyake. Napenda kuongelea. Sasa bwana anani unakutana masho mingi iko pale. Hao ndio inasababishaga hata tukoni mara mingi hata masho. Unajua kitu nataka kukuambia. Muziki kuna watu wenye viko msource ya kufanya muziki ende naisha. Yende na shuka. Lakini ifo kufungula wale watu akili. Naona kitu watu waone kweli na waone mbali. Sio mpaka niseme jina. Lakini kuna watu biko mu source ya kuua muziki. Unajua haiwezekani uko promote au muziki wa concert. Kisha uko na probleme na presque ba artiste bot. Sad bia ongea kinae best life ongea nabo, soda timo ongea nabo, lolilo ongea nae. Nani sijui DJ Pro ongei na Emery San ya mongei sijui uko promoter gani donc tu es là unafanya vitu juu ya bien yako unaya mimi niko musicien ndio nakwambia le temps de parler kongelea mtu siwezi parce que leo niko artiste niko naimba na artiste vingine ba mainchi nyingine biko na 6 semu inchi za siko pale juu kuimba na nasikia kwa artiste hapa bali kufanya featuring nasikia limana msanii alisha msanii alisha kitambo ya 12 ans ya 20 ans mais c'est ton aimer na artiste wenye biko na 6 pour le temps na niko na Tanzania na mutaona muenda imba na mais c'est ça il moyo na 6 Tanzania ok tena ya ajabu unaona ya c'est la raison pour laquelle na kuonesha kama ile ma concert avec le temps batu atenda na ukweli. Maintenant on a wazi. Non, maintenant on a découvert le kweli. On est fata. Alisema kama Lolilo ashaisha. Unaishukuliaje? Lolilo kwa sahi artiste mwenye kuna sikse Burundi ni Lolilo. Walisikia? Ndiyo. Kwa sahi artiste mwenye kuna sema nani alisema Lolilo shesha? Famba. Ndio mimi nakwambia hivi kwa sahi artiste wa kwanza mwenye kuna sikse Lolilo kuna sikse mingi sana. Na kama alitakuwa alisema vile anasema juu ya roho mbaya. Juu kompromisha na Lolilo. Lolilo ni mtu wa hatari sana. Lolilo c'est un artiste, c'est une légende. Lolilo ni légende. Acha fa vitu vingi, venye hata fanyaka, atalala na atalamukaka miaka yote, sizani hata bifanyaka. Unanifuata bien. Lolilo ni artiste mwenye sahi ukisikia muziki zake, ma melody, Lolilo na yaimba. Lolilo na yacheza, Lolilo na yachamsha public, Lolilo ni créateur, Lolilo iko na featuring za maajabu za chafanya mwa muziki ya Burundi. Donc c'est quelqu'un qu'on doit respecter. Donc il faut qu'on respecte ba musicien. Usiongee mtu. Tuza ongea vitu vingine, tuachane kwa kumuongelea, tuongee vitu vingine parce que plus mtu namtaya unamuongea sana. Ani juna wale alibaongelea kidogo. Ndio mimi nakwambia mimi sasa normalement. Normalement mimi anapasha niongelea parce que niko na succès. Niko besoin ni répondre. Manake kama kuongelea hata sikika. Ndio na to kumaanisha hiyo. Sikika kunyimbo. Kunyimbo huko nini? Yaani message yake yani hawata fa. Ndio mimi na ya. Hawezi wakaifuata parce que utafuata ifo ongee mtu wa danger. Ongee mtu wa danger. Kila mtu sasa iko telefoni akiingia mwa redio social fuata afute champagne ongee nini champagne alifanya nini. Ya. Sasa bakiona tu pale kuna niko ku afisha YouTube ile banaandika tu pale chini champagne. Fulani anaongelea champagne. Kila mtu anasikia ongea ni jua champagne. Ongea champagne. Ndio mara nyingi. Alors attache jina ngo c'est ça mais tu fais musique tu dis tout mais avec le temps kule mbele kwa tuko tunaenda mtakia comprendre banani balikia fanya kalo ke mu musique okay na banani biko wanafanya musique okay wanafuata okay. Para pita masiku watu wanapiga ma show zinapiga swata kidogo inatokea na kwa nini swataje
show watu wakujiu kwa wewe. Inatokana na gisi show ilikuwa prepare na natukana nunangala kitu gani kenye kilifanyika. Kama show gani wewe yenye uli wana lipigo zote? Mashow mingi zilipita mwezi masiku. Kama ya ina ya. Kwa suko journalisti, unajua. Unajua, naona. Kutana show mta metiemu kama milioni kumi. Suko, mkupa sema sasa. Ana, unajua. Kama ya ina ya, sinyo minauliza. Show tu zilipita tapa majuzi. Kama ya ina ya, sinyo taya show fulani na show fulani na show fulani. Show tu zilipiga swata. Nakuuliza sababu. Aaaaaa. Autai show gani na show gani, maka sita ungeneli sije. Taya show fulani, zilipiga swata. Kisha mipeke ni kuambisa sasa. Pukua. Basi show, kwanini show zi, sometimes inapiga, inatokea naga na nini juu ili show ipige swat. Watu wasi nani. Wasikuji kukonsor. Hey, wasikuji kukonsor. Siwezi jua, misi ya piga swata kwa evenema, siwezi kajua. Ningeyua naongelea show fulani. Kwa sababu, ujapiga swata kwa evenema, ila pako ma evenema zingine zishaga piga maswata. Kivyako kama wewe mwenye ujapiaga swata, mara mingi natokea kunini ili show ipige swata. Sinyo mnakwambia sina experience. Kuna experience, umesema upigagi swata. Upigagi swata, sinyo mnakwambia, nikipiga swata. Sikse yako ya kutopiga swata inatokea kunini. Kusikse yangu kusikse. Ya kutopiga swata. Kila kitu ni Mungu. Yali ni Mungu tu, yali show na yombea tu. Hakuna, juna Mungu anakusaidiaga kama unitia mwana we nguvu. Nguvu gani? Si hiyo nguvu njua nataka saa kujua. Mwako mtu ajabu, ikisio. Nataka tujua, jupa kuma show, mta na organizee show, anaangaliwa na viti. Tulionaga mama show zimuazimua, anajiangalia ye peke. Show gani? Haa? Show gani? Mwana example show gani? Show mingi. Yae. Pako hata hile show, tumuonaga ya ni, ya wa vijana metoka South Africa. Mano? Ya wa mafikizolo. Mafikizolo ya piga swata. Hapa, kuna ni kwa efi? Ya piga swata kukua watu. Hapa, kukua watu. Hei, siku juwa. Pako hile show mwavi ya satibia, lipikia kule kumafarasi. Pako hakuna watu, pako hile lipia kama inonara bichi. Pako hakuna watu. Na zingine tu. Sasa. Natokeaga mara mingi kunini. Sasa. Ulitaya wa mafikizolo. Na ukataya satibi. Na satibi. Fata satibi, fati na mafikizolo. Kuna maleta mafikizolo. Ufike na wapozegi yo kestyo. Mabili tokana nini? Misi yuzi nika ungelea hiyo. Jyo, tukwa tukulize tu. Datala unazo kuorganize tu kutana. Sema hiyo kestyo mina ya sote. Na ya sote. Sote page. Sawa, pako show ya taretisa. Mwezo wa pili. Ya satibi na fizo. Washa kualika. Takuwepo pale na wei. Tako wapi? Gula Costa. Sikule juu. Kwa ujui? Maake yoshu likuwa ujui. Who is the best? Sikule juu. Merci pour l'information, sikule juu. Alikuwa ujui? Sa hizo story za ma who is the best. Wana zitafikisha wapi mziki wetu. Kama namo liku, organize the concert? Bon, na mimi sijajua tu na mimi nimepata hivyo hivyo info kama pako show atari. Sikuwa naijua ikikuwa itakuwa bien. Unaona pako tambo fulani, unaona pako vitu fulani itasaidia kweli muziki wa Burundi. Mambo ya hivyo. Unaiona kwa bien, unajua kusaidia muziki wa Burundi. Sio juu ya show tu, me vitu vingi. Vitu vingi. Hipokrizi sana sana. Tuwache hipokrizi. Tuwache hipokrizi. Famisi likuwa hipokriti sana kwa mgeni. Sana. Famisi ya wapendani. Misi ujua nini. Misi ya akiona mwezaki anatoa hiti ya na kasirika. Unasirikia nini kwa mtu na kibuda waki. Naona. Misi ya naona. Misi ujia nisepa. Donke, iye sana hipokrizi. Romu baya. Ile wote wikiisha. Muziki itasaidia sana. Uli kuwa Rwanda. Ni kitu gani umeona Rwanda? Sikufizite, sikufatilia. Sikufatilia sana, nina tufatazi ya kubasi. Nitaka nione kama paku kitu. Nina mwobjektif mbili. Nilitua kuimba mumariage. Ndiyo. Paske muya, mwanamuke mwenye liolewa, ni fan wangu. Ndiyo. Mwana hake alitokea Bulaya, anabiyua kama bibi yake ni fan wangu sana. Ndiyo. Anani postaka sana. Ndiyo. Anafatilia kazi zangu sana. Akata mufanya surprise. Joma linyevite mie niende ni imbe mumariage. Nikuwa na programu ya kutana na Brice Melody. Ndiyo. Ya. Ndiyo nikafika naenda, direktema nikenda fabi tu nini. Nilifika tu niko hotel.
nikasubiri siku ya dernier événement, nikaenda kwa événement, nifika leo kesho événement, nikafanya événement ile ile. Après événement nikaenda mu studio tu kama zana bisi mwe kazi zetu, nikaambia fudia kwa nyumba, nikaanza jua kufuata kwa hotel jua kufanya kazi zia Bujumbura. Yani sikuenda huko, nijua huko na huko na huko na huko. Siku ya hivyo itakuwa kanyo siku napita kwa media nafanya ma interview. Ah, yani nilijua pako kwa experience flani muona juu mesema wasanii wa Bujumbura hawapendani hapa. Je suis d'ici. Basi mpumalino nozo kashauri nini mtu wa sana? Kitu kashauria les artistes tupendane, tufanye mziki, tupambane sisi kwa sisi, tufanye kazi. Tuache mambo ya kuangalia huu ni fulani, fulani tasaidia huu, sitasaidia huu, ni makosa. Tufanye kazi. Leo artiste mizisia Mr. Champagne. Je suis là, sina mtu fulani mwana nisaidia, kaseme kipesa au nini mena, jisaidia mimi mwenyewe. Niko deja na ba partenera, je ne refuse pas kama ba... ba DJ Double Mix yuko nchini Tanzania kama ba Moise Sanganano. Moise Sanganano ni ba prophète Moise Sanganano. Baadhi ya watu wanaishi nje na nchini Tanzania wanafuatilia kazi yangu. Moise Sanganano. Le prophète Moise Sanganano. Non, c'est ça. Donc on est là, on fait le boulot, on est là, on est en train de travailler. Na niko sulke bitu bitendela kuwa bien zaidi. J'ai salué aussi Didier na Sweden. Didier na Sweden. Sasa hapa ajaga juanze kucheza movie hata siku moja. Ndiabiwazaga ndafanya film. Kama film ya ajabu sana. Ya ajabu sana. Ndio film ya ajabu sana. Itaacha gaji film ya ajabu sana. Na Sarkozy nisahau kusalimia la beauté. Ni basi kidogo macheche bele pale. La beauté burundaise. La beauté Sonia. Sonia. La beauté burundaise. Tupe kidogo na cheche bele. Ale mama cheche bele. Cheche bele. Mama cheche bele. Cheche bele. Ah cheche cheche bele. Cheche cheche bele. Kama ta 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 ta. Mambo mbaya. So na yuko na Mr. Champagne, mimi bagero gilijo muvuze, ayo yuko ni Buddha, tani kwa na promote maya watu kwa bure.